Siku chache zilizopita tulipata kwa mitandao ya kijamii kujua kuwa kuna binti mdogo wa miaka 21 aliweza kutumiwa zaidi ya shilingi milioni 100 katika akaunti yake na mpenziwe kutoka nje. Na watu wengi waliuliza maswali mengi, baadhi ya hao kushangaa watu kwa wanauliza ni vipi, wakitaka kujua huyu mwanamke ni mzuri kiasi gani, kutaka kujua kama ni ile shule ambayo anaenda yeye ni hizi shule ambazo ziko na majina ya juu, shule ambazo zinazofaa. Lakini ilikuwa si hivyo. Wakakaa tena wakaangalia ni vipi huyu aweza kuwa ni mzuri kuliko wanawake wengi zaidi, na kukawa na hoja tofauti kwa watu kutaka kujua ni vipi msichana mdogo kiasi hichi angeweza kutumiwa yale mapeni. Na wanawake wengi wakashtuka kwa mambo haya, manake ni mambo ambayo si ya kawaida. Wakakaa katika zile hoja zao tunazoziangalia na kuzisoma, waliongea mambo ya kushangaza, na sidhani kwa nini mwanamke anashangaa, kwa sababu kujua kuwa mwanamume anapopenda mwanamke kuna hoja zake mwenyewe ambaye atakuwa amezipenda, na si ati atakuwa ni mwanamke yule ambaye anatakikaniwa awe katika hali fulani ndio watu wapate kujua lazima uwe hivi kwa wewe kupendwa na mtu ambaye ana pesa kiasi kile kikubwa ambacho tulikiona. Ni mimi wenu Shangazi nikiwa na makala hii ya Moyo Wangu Tu. Kama wewe ni mgeni, tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na hata kushare. Na pia hapo chini ningependelea kusikia hoja zenu katika makala hii. Ni mwanamke yupi anayefaa kupendwa na mwanamke yupi asiyefaa kupendwa? Kila mwanamke anafaa kupendwa. Maanake tunasema kila mtu ana wake, lakini ni vile tu hujampata yule wako. Lakini utajuaje kuwa umempata yule wako? Na utakuwa unamtafuta wapi? Maanake saa zingine watu wanaambiwa fanya hivi, nenda mahali fulani. Tumefika mahali ambapo sisi sasa tunaanza kuwinda wanaume, na hatujui tunawinda wale wanaume katika manufaa gani. Tunataka kumwinda yule mwanamume kwa sababu kuna zile tunaita specs. Yani tumezipanga, nataka awe mrefu, awe rangi yake ni hii, awe ana shughuli ambayo ni inafaa kumwangalia yule mwanamke. Ambapo kwamba watu hawataki siku hizi kuvumilia. Watu sasa hawatafuti ile wanaita compatibility. Wanajikuta kuwa wamelemewa katika mahusiano wanapoanza, maanake wewe ushamuona ukamuinda ukasema yule ndo anafaa, lakini hamjakaa mkajuana, mkajua kama are you both compatible, mnaweza kustahamili katika mahusiano yenu ambao you're looking for a long term lifetime partner. Na huyu lifetime partner utakuta sisi ambao tunajiita modern women tunataka kujitokeza tukiwa tunajipangia hivi ndivyo inavyofaa, ambavyo mwanamume yeye atakuwa hatafuti zile tunaziita specs ambazo wewe unafikiria ni lazima ziwe. Sasa hapo ndo inakuwa ni vigumu sana when young women are starting to date, wanavunjika moyo, wanasema there are no men, wanaume hawapo. Makala nyingine nilikaa nikasema wanaume, kuna makabati gani ambapo mtu anaweza kafungua akasema hawa wanaume wanapatikaniwa wapi? Wanaume hawa wako wapi? Na sio mwanamume tu, wanaume wanaofaa kwa nyinyi kutembea pamoja na kuanza mahusiano ya kirafiki mpaka mufikie mahali ambapo you can agree and to disagree and to have something in common. Maanake lazima interest zenu ziambatane. Usipate mwanamume kwa vile ana kazi nzuri ama anatoka familia nzuri ama jamii yake ni nzuri, sasa hapo ndio unasema mimi pale ndo patanifaa. Ndio unakuta mahusiano mengi hayakai, hayadumu, kwa sababu wewe you looked mostly for the material things. Ama uliangalia huyu mwanamume ni mrembo, yupendezea watu wengi. Ni mwanamume ambaye yeye anapendwa pia na wanawake wengi. Sasa wewe akikupata wewe unasema mimi nimepata.
lakini saa zingine inakuwa wewe umepatikaniwa. Ni lazima ukae ukijua, ukifikiria, is this long term, short term, medium term relationship ambayo unatafuta? If you're truly looking for somebody who you want to spend the rest of your life with, lazima uzingatie kuwa kuna ups and downs. Sio kila siku itakuwa ni honeymoon. Honeymoon ina wakati wake, muda wake ni mfupi sana, lakini haya mengine ambayo yatakuja, mitihani ya kimaisha ni mingi sana. Lazima watu wazingatie, wajiulize maswali. Nitaweza kustahimili? Nitaweza kuvumilia? Nitaweza kumpenda na tupendane kwa haya ambayo hatuyajui kule mbeleni? Moyo wangu tu.